ya mlandege katika juma la mwisho la Ramadhani. Lakini tujiulize suala, ni juma la mwisho kwa Ramadhani au kwetu sisi? Hapo ndipo kila mmoja atapata jibu. Je, hili juma ni mwisho kwetu sisi au ni mwisho kwa Ramadhani? Sababu kwa Ramadhani si la mwisho, tuna hakika Ramadhani itakuja tena. Hakuna hata mmoja ambaye hana hakika kwa Ramadhani itakuja tena, yuko huyo? Lakini ni yupi mwenye hakika kwamba yeye atarudi tena? Sote hatuna uhakika. Tumuombalo Mwenyezi Mungu hizi siku zilizobakia tutakabalie, na inshallah tujalie tena kama vile wanavyoomba dua, Allahumma aidu alaina sinina ba'da sinin wa awaman ba'da awam, mujtami'ina ghaira mutafarriqin, radhina ghaira sakhitin, maghfuran lana ghaira mudhnibin, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ramadhani tulikuwa tukiambia ahlan wa sahlan ya Ramadhan, lakini sasa tumekuwa tunaiambia mahlan mahlan ya Ramadhan, taratibu, wenda haraka, wamalizika, waondoka, watuacha, watukimbia, usimalizike, usiondoke, usituache. Subhanallah. Juzi ni juzi na mimi sijaona katika Ramadhani ndio kwenda mbio kama hii. Hii kuonesha kiama kimekuwa karibu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema moja katika alama ya kiama, tatakarabu zaman. Yaani wiki utaiona kama siku. Mwezi utaona kama wiki. Mwaka utaona kama mwezi. Siamini mimi ati kwamba hatufiki, hatuna tena Ijumaa ndio kuisha. By any means Ijumaa hairudi tena. Ijumaa itakuja, lakini kuja nayo ni ya Ramadhani haiji. Yani sasa siku utakao kuifunga ndio khalas, khalas. Leo juma hakikisha huipati tena. Kesho Jumamosi hakikisha huipati tena. Inshallah Jumapili hakikisha Jumapili utakao kuja utakuwa kwenye sita au kwenye kumi. Shauri yako. Subhanallah. Subhanallah. Ramadhani twaiacha. Twaiacha, sisi twaiacha. Ramadhani yatuaga. Nake sisi ndo twaondoka. Lakini hii Ramadhani mpaka tulipokubali tukasema ni Ramadhani, kuna mambo tuliyakubali, mambo kama haya ndiyo yakawa yakubali kuita Ramadhani. Manake leo tuamue tu, haya sisi watu wa msikiti huu tutaamua leo ndo tarehe moja, tuanza upya, ndio tuseme tuanza fresh, tutaweza? Tujitieni wazimu tuseme a kuanzia kesho Muislamu hana ruhusa kusema Ramadhani wiki ya mwisho. Tunaanza, tunasema kesho ndo tunaanza tarehe kwanza ya. Haikubaliki. Haingiliki akili, ingawa lao kukatoka sauti mbinguni Mwenyezi Mungu amesema mmekosea Ramadhani mtaanza kesho, wengine sala ndo tuko mwisho tuanza tena upya. Sione hivi bwana. Yataka moyo. Kuna wengine hapa wafurahi. Ngoma endao hiyo. Ngoma imekwisha. Lala salama hiyo. Ah, lala salama kwa kucheka, lala salama kwa kulia. Mwenyezi Mungu atakubalie. Sasa hii Ramadhani
ilikubalika kuitwa Ramadhani kwa ajili ya mambo. Jambo lenyewe ni jambo gani? Mwenyezi Mungu alieleza Qur'ani. Shahru Ramadhan alladhi unzila hudan linasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Akasema faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Namaanisha Ramadhani haingii ila kwa mwezi. Ima mwezi wa kuonekana au mwezi wa kukamilisha. Ramadhani haingii ila kwa mwezi. Ima mwezi wa kuonekana au mwezi wa kukamilisha. Usipoonekana haifai kuitwa Ramadhani. Tusipokamilisha hatufai kuita Ramadhani ikiwa hatukuona. Kwa hiyo mtu akikuuliza Ramadhani imekuja kivipi, mwambie imekuja kwa kuonekana mwezi. Chukua wewe umeonekana popote utakapo wewe. Lakini lazima iwe umeonekana. Lakini je, ni kweli sharia imetuambia popote? Tuje kidogo tu. We chukua popote, lakini elewa hiyo popote umeipata popote. Ndugu zangu, hakuna mwanachuoni yoyote aliyesoma elimu zikasomeka. Hakuna mwanachuoni yoyote alosoma elimu zikasomeka ila ajua katika elimu ambazo kwamba zatakiwa zisomwe zisomeke ni kwamba ulimwengu haufanani muda, ulimwengu haufanani wakati, na ni makosa kutaka kulazimisha wakati usokuwa wako ndio uwe kama wako. Tutakwambia wewe hujaelewa, kwa sababu huwezi kuswali alfajiri kukiadhiniwa Australia kakoeta kwa saa 6 ya usiku au saa 5 ya usiku au saa 3 ya usiku, utaswalije? Nimeona lakini kumeadhiniwa bwana, mmeisikia mimi. Sisi huku hatuoni mwezi, hutangaziwa tu mwezi umeonekana mahala fulani. Ukiulizwa kwambia umeonekana, wewe umeona ami mmesikia. Sasa na mimi nakwambia adhani imeadhiniwa Australia, haya kula. Lau aje mtu hapa ale hivi sasa, maana Australia washaadhini, China washaadhini, India washaadhini. Mtume sallallahu alaihi wa sallam, jamani ni hebu nisikilizeni kwa makini. Mimi sikuja kukuharibia wewe usifuate utakako, lakini nimekuja kukurekebishia. Ukifuata, fuata kwa mpangilio. Ukifuata, fuata kwa mpangilio. Usifuate kwa mikao. Dini si mikao. Umeniona mimi? Mimi leo niko Zanzibar. Lao mimi leo ningekuweko Riyadh, ningekuweko Dammam. Ni nchi gani hiyo? Ni nchi gani? Saudia. Singefungua mwadhini la na wao. Potelea, potelea. Mimi lao leo ningekuwa Maka. Mwanzo nimekwambia Saudia, sasa nakutajia wapi? Maka. Lao leo ningekuwa Madina, singefungua. Sasa kuna tofauti Saudia na Maka na Madina? Ndiyo, kuna tofauti. Mimi wataka wewe nikuombee wende Saudia au wataka nikuombee wende Maka na Madina? Kila atakaye kwenda Saudia inue mkono, nitamwombea dua, Mungu amjalie aende Saudia. Mbona hakuinui mtu mkono? Haya, kila atakaye kwenda Maka inue mkono, nimwombee dua. Si mmeona tofauti ya Maka na Saudia? Hai matezo. Si kila ukisikia Saudia, manake mtu leo ukiitaja Saudia ukwambia lakini kule ndo kwenye kibla. Yahi, Maka ni kando. Atajao Saudia haingizi Maka, na atajao Maka hakusudi Saudia. Maka ni Maka na
kuna wazee wetu leo ukimuuliza, wallahi kuna wazee ukimuuliza, mzee umekwenda Saudi, atakwambia ha. Si umekwenda kuhiji? Eh, umekwenda kuhiji. Sasa si huko ndo Saudi? Ah, mimi nimeenda Maka. Hana itikadi ya Maka ni Saudi. Ni kweli si kweli? Na kwa sababu hakuna tarehe yoyote iliyotajwa Maka ya mtume wala ya masahaba wala nani ukanena Maka fi Saudi. Hakuna. Wameingiza kinguvu. Sasa wao wana lazima Maka ingie kwenye Saudi. Na sisi kwani haturuhusu Maka isiwe Saudi? Kwani asili Maka ni Saudi? Maka ni Maka. Asili Madina ni Saudi? Madina ni Madina. Lakini wewe hukubaliwi ukiitoa. Lazima ukubali wanavyokubali wao kwamba wao wameingiza. Mimi sikuja hapa kuiponda Saudi la. Lakini mimi niko hapa nikufahamishe unaposikia Ramadhani. Ujue hii Ramadhani mpaka ilipoitwa Ramadhani iliitwa kivipi? Kwa misingi gani? Sasa mwanachuoni yoyote ambaye amebobea katika fani za kuelewa elimu kisawa sawa, kama anakubali kuwa mimi na wewe, mimi nilioko Zanzibar na wewe ulioko India, hata kama una pasipoti ya Zanzibar, hatuwezi kuswali muda mmoja. Swala na swaumu, ipi ni nguzo muhimu zaidi? Naomba ni munijibu. Swala. Swala na saumu, ipi inaonesha sisi ni wamoja? Swala. Kwa nini? Kwa sababu wako watu waruhusiwa kisharia wasifunge, na wewe ukimwona mzima lakini ana sukari, ana pressure na hafungi. Lau wewe ungekuwa hujui kuwa huyu ana pressure, ana sukari, ungemhukumu yule mtu ukasemaje? Hana imani, afunge. Lakini la, na imani yake. Lakini hafai kufunga. Hebu nielezee, mtu ukimwona na mzima na hafai kuswali, uko huyo? Labda mzima lakini hana akili. Ni mzima lakini. Sasa hakuna ibada ambayo kwamba sote ni lazima tuifanye, kwa mzima, kwa mgonjwa. Sawa? Kwa mkubwa, kwa mdogo, kama swala. Lakini saumu kuna, yani wewe ukiwa safari tu, mi bwana naondoka hapa, kesho nitakwenda Dar es Salaam, kesho kutwa sijui nitakwenda Morogoro, kesho kutwa, yani ukataja miji mpaka ukirudi hapa ni mwakani tarehe kama hii, wafaa kula ufai kula kila siku mji fulani, wafaa kula ufai kula. Mimi nawauliza, wafaa kula kwa sababu wewe uko safarini hufai? Wafaa. Na kuswali je? Wafaa usiswali uko safarini? Sasa ipi ni nguzo ambayo kwamba mimi na wewe hatuna budi tuifanye zaidi ya swala? Hakuna. Mtu aweza kuwa ni Muislamu maisha yake na asende Maka. Kuna wazee wetu wangapi hawakwenda Maka, si Waislamu? Kwa sababu kwenda Maka ni kwa mwenye uwezo. Mtu aweza kuwa Muislamu maisha yake asitoe zaka. Kuna wazee wangapi wamekufa hakutoa zaka? Kwa sababu zaka kwa watu gani? Matajiri. Sasa ni ipi nguzo katika nguzo za Kiislamu ambayo kwamba Waislamu watakiwa waoneshe umoja kwa kufanya pamoja, wakiswali wakati mmoja, wakiadhini wakati mmoja, zaidi ya swala? Iko nguzo hiyo? Ikiwa swala twaruhusiwa kila mmoja aswali kwa wakati wake, itakuwa saumu tusiruhusiwe kila mmoja afunge kwa eneo lake? Sijaja kukataza, fuata utakako, lakini nataka ufuate huku ukiwa una ujuzi wa huu kufuata, kwamba mimi nafuata kwa nini. Usije ukafuata kwa kudanganywa, ah bwana tunataka tuoneshe umoja, tuanze umoja katika swala. Kwa sababu sasa
tutaoneshane, tutaoneshanaje umoja, wewe wafunga, mimi nala. Hebu niambie, mimi na wewe tutaoneshanaje umoja katika hii ibada? Lakini yawezekana wewe waswali, mimi niwe nimeruhusiwa nisiswali? Iko ruhusa hiyo? Kwa hiyo tunatakiwa tuoneshe umoja kwenye swala au kwenye saumu? Bila shaka swala, bila shaka swala. Na ndio ukaona swala tumewekewa, kila swala tuswali swala yaitwa gani? Sisi sasa hivi tumeswali alasiri, kila mmoja ameswali nyumbani akaja, au tumeswali kwa pamoja? Sisi tumeswali nyumbani tukaja, au tumeswali kwa pamoja hapa? Lengo la kuswali pamoja manake nikuonesha sisi ni watu. Lakini lau hii alasiri, ona kuna wengine wanaswali hivi sasa, wale wanaswali swala gani? Alasiri. Ni makosa, si makosa? Wamekosa wale au hawajakosa? Hawana makosa, hawakufanya jambo bora tu, lakini hawana makosa. Lakini sisi tuloswali kwa pamoja na hawa waloswali, kila mmoja anaokuja kuswali, kila mmoja wakati wake, upi amefanya bora? Ni sisi tuloswali pamoja. Sasa katika wanaofunga, yule anayefungua swaumu, kuna watu baada lisali moja watafungua swaumu, kuna watu baada ya saa moja na nusu, upi uloko sawa? Upi uloko sawa? Yahi, mimi nimewapa mfano hapa mzuri. Sisi tumeswali, ndiyo sio? Tukamaliza. Hawa waliosimama wote wafanya nini hao? Waswali. Wana madhambi? Hawana. Lakini sisi na wao, wapi waliofanya jambo bora? Sisi. Sasa mimi nakwambia, sisi na Dodoma, nani atafungua mwadhini mbele? Sisi. Dodoma watachelewa. Je, katika thawabu sisi bora au Dodoma bora? La. Tuko? Tuko? Mbona kwenye swala tutafautiana? Tunaoswali wakati wa kwanza ni bora kuliko wanaoswali wakati wa pili. Kwa nini saumu anaifungua mbele na anaifungua nyuma wanakuwa sawa sawa? Tusiseme haa, tunataka kufanya sawa sawa, tunataka umoja. Kukiadhiniwa Zanzibar, Dodoma, sijui kule mbele kuna nguleaji mbele ya Dodoma, Singida, kuna Mambea, kuna sijui, si ndio? Shinyanga, sijui Mwanza, si ndio wako mbali hao? Manake kama Mwanza, wewe utafungua mwadhini, utafuturu, umpige simu. Eh, hey, bosi, vipi? Angoja kuja kunadhiniwa. Mimi umefungua, umeswali, yeye ndo kunadhiniwa. Sasa je, wao mfano wao ni kama hawa waliochelewa kuja kuswali? La. Wao wamefungua kwa wakati wao. Hutosema wewe, mimi niko Mwanza lakini pasipoti yangu ya wapi? Zanzibar. Zanzibar kwetu kumefanya nini? Kumeadhiniwa mimi nitakula. Utafanya hivyo? Wewe una hakika Zanzibar kumeadhiniwa? Magharibi imeingia haijaingia? Mbona hufai kula? Kwa nini ulifaa kufunga na kula hufai? Ni kipi kilokufanya wewe hufai kufunga? Sema ni mwezi umeonekana na magharibi umeonekana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mimi niko na wewe leo mdogo mdogo, nikufahamishe vizuri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema hivi: idha aqbala al-lailu min huna. Si jua linazama huku? Kawaida jua likiwa linazama huku, usiku anza waanzia sehemu za wapi? Mashariki. Mashariki usiku anza mapema. Na mchana wachelewa kumaliza ni wapi? Magharibi, kwa sababu bado jua, bado ule uharara harara wa jua upo huko. Sasa Mtume anasema idha aqbala al-lailu min huna, usiku ukiwa umeanza kuja kutoka huko, wa adbara an-naharu min huna, na mchana huku ukaanza kukimbia, faqad aftara sa'im, alofunga anafaa kula. Lakini wapi? Ina maana huku kukianza usiku Mwanza wale ndio, Bukoba wale watakula, kwa sababu jamaa tayari usiku kwetu tayari huku watakula kule.
Mtume amesema au hii hadithi hii haimo? Sasa tuelewe kama ibada ya swala, Mwenyezi Mungu aliposema aqimi salata liduluki shamsi, Mungu akaeleza simamisha swala jua likiwa sehemu fulani, kisha swali tena jua likiwa sehemu fulani. Lakini hilo jua likiwa sehemu fulani kwako au kwa mwenzako? Manake Mungu ametuambia tuswali magharibi jua likizama. Sasa hivi mtu akupigie simu yeye yuko India jua limezama, utaswali magharibi wewe? Hivi sasa uswali wewe, unajua, nikupe mfano mmoja tu, unajua kwamba mimi wewe na Imarati ni tofauti. Wao sasa hivi watafungua mwadhini saa 11:30, wao fungua mwadhini hata sasa 11:30, manake lisali zima wako mbele wao. Sisi na Saudia, mtu wahi, watu wengine hawaelewi, mtu kwambia lakini sisi na Saudia time ni moja, time za standard. Sisi hatufungui mwadhini kwa time za standard, sio fungua mwadhini kwa time za zawal, kutumia nini jua. Hii standard ni kwamba wewe umevaa time ya standard, na msikitini utaona time zinazotumika kwamba le jua likizama ndio saa 12 ya magharibi. Wewe kwako saa ya mkononi iwe saa yote, lakini pale ndio saa magharibi, saa 12 imeingia, ndio siku imemalizika. Pale ndio siku yaambiwa imefanya nini? Siku imemalizika. Lakini wewe kwako yaweza kuwa ni saa 12:30, yaweza kuwa. Sasa wewe uliza, hii saa 12 ya magharibi Saudia siku hizi yaingia saa ngapi? Uwaweza wewe kula kwa kuwa Saudia imeingia hiyo magharibi? Uwezi. 12 kasorobo wewe kule wanaadhini magharibi, utakula? Nimesikia kama ulivyosikia tangazo la kesho ni Ramadhani, utakula? Ushawahi kumwona mtu alofuata tarehe ya kufunga Saudia ashawahi kufungua mwadhini kwa kufuata magharibi ya Saudia? Kwa nini usiuamini mwadhini, uamini tangazo la kuonekana? Kwani lenye uhakika ni kuingia magharibi au ni kuonekana mwezi? Kuonekana mwezi na kuiona magharibi, ipi ina uhakika zaidi? Jamanini, mtu aweza kutudanganya kwa mwezi ameuona, lakini aweza kutudanganya kwa magharibi imeingia? Shati wewe ni mzuka sana. Si magharibi utaiona, alama ya kuwa magharibi nini? Alama ya kuwa magharibi nini? Giza. Sasa wewe hivi sasa mtu akwambie bwana magharibi tayari bwana, utakubaliana naye? Mpaka na wewe ukimkubali tutakuita na wewe nani? Huna akili? Lakini mtu anaweza akakudanganya ikiwa umelala ukaanuka, kumefunga mvua giza, mtu akakwambia bwana ule ukinuka vipi kushaadhiniwa? Do, ni leo ataisha kumeadhiniwa. Lakini wewe ukitazama waona kumekuwa giza. Ni kipi kile kufanya umwamini yeye alokuambia kwamba kumeshaadhiniwa? Ni lile giza. Sasa wewe wasikia mwadhini wa Saudia waadhiniwa wa magharibi. Ndugu yangu, sija kukataza kufuata Saudia, lakini nakufahamisha namna gani utaifuata Saudia. Wewe wasikia magharibi Saudia wanaadhini Allahu Akbar Allahu Akbar, ukiangalia kwenye kamera waoneshwa giza kwamba magharibi kweli imeingia au haijaingia? Imeingia. Lakini kwenu bado mwangaza tele, waweza kula? Na Mtume anasema, jamani, hizi ni hadithi. Yule anayesema kwamba Mtume amesema sumu liruyati, ukionekana popote, manake huongeza yeye popote, Mtume hakuisema fungeni ukionekana. Na Mtume asema giza likija upande huno, hakusema la Zanzibar wala la wapi, kokote kukiwa na giza faqad aftara saim. Una makosa wewe ukila? Hebu niwaulize swala moja,
fupi tu, ushasikia msikiti umeswali swala ya kushikwa jua, kwamba kuna nchi za jirani imeshikwa jua wao wanaswali? Ushawahi kusikia hiyo? Kama kuna mtu amesikia anambie, sisi tushawahi kuswali swala ya kushikwa jua kwa sababu kuna nchi fulani ilishikwa. Hasikiliza hii hadithi ya kushikwa jua na kushikwa mwezi. Hadithi ya kushikwa jua na hadithi ya kushikwa mwezi na hadithi ya kufunga Ramadhani hazina tofauti yoyote. Si amesema Mtume swalla sallam, sumu liruyati, fungeni kwa kuona. Na Mtume swalla sallam amesema, idha raaitumuhu faswallu, mukiona jua limeshikwa swalini. Kwambia sisi kwetu halijashikwa, sililetwa aliona. Kwako wewe kuona si kuona, kuona ni kufanya nini? Kwa sababu ulipoletwa tangazo kutoka Omani, kutoka wapi, hukuona, ulifanya nini? Na leo umesikia kwenye redio imetangaza, kwenye TV imetangaza, Al Jazeera, kwa mwezi umeshikwa nchi fulani, mshiki fulani, mbona hamuswali? Au hii hadithi yatafautiana? Manake haina tofauti ya ibara. Ibara ni ile ile iliyotumika katika kufunga, ndio ibara iliyotumika katika kuswali. Sasa sisi tumelazimishwa kufunga Ramadhani kwa kuingia Ramadhani. Lakini sasa swala, hii Ramadhani yaingiaje? Kwa kuona mwezi wa Shaabani 29, kufuatilia mwezi ngapi? Mwezi ngapi? 29, tukauona mwezi tukasema kesho mwezi kwanza. Au kukamilisha Shaabani 30. Na ndugu zangu, wacheni niwape jambo moja, sijui nyinyi hapa Unguja, sisi pale Lamu, mimi ni mtu wa kutoka kisiwani Lamu, ndio kwetu. Sisi pale Lamu, we hata ukatudanganya vipi, tutakufedhehi tangazo la mwezi, tutakufedhehi kupitia maji ya bahari, kwa sababu maji ya bahari hayakubaliani kutofautiana na mwendo wa mwezi. Kuna maji tarehe 13, kuna maji tarehe 9, kuna maji tarehe 19, kuna maji tarehe 21. Ni lazima maji yawe namna fulani, lazima. Sasa unaposema leo ni tarehe fulani na maji hayajaliwa haya maji kubadilika tarehe kama hizo, tutakushika urongo. Kwa sababu sisi vyombo vyetu havisafiri ila kwa kujua maji. Atakwambia leo tarehe fulani, tukiondoka tutaweza kwenda kuteremsha getini, tukiondoka saa fulani maji yatakuwa hayajafika mahala fulani. Kwa nini? Kwa sababu leo ni tarehe fulani. Sasa wewe hata ukadanganya toto ukasema leo tarehe moja, si tutakwenda na wewe tu? Kwambia haya, leo tarehe 9, mbona maji hayajafika hapa? Mbona maji hayajaanza kuingia? Moja, maji hayajaanza kutoka. Sisi huita kuyaa na kufuma. Kuyaa na kufuma, yani kule kuingia maji yakajaa au yakatoka yakapungua. Yana saa zake maalumu katika tarehe kwanza, tarehe pili, tarehe tatu, tarehe nne, tarehe tano. Sasa maji ya 29 hayakubali kuwa ni tarehe moja. Maji ya tarehe moja hayakubali kuwa ni ya tarehe mbili. Hata mwezi ukawa wakwambia vipi? Kwa sababu mwezi waweza kuwa upo sote tusiuone, na mwezi waweza kuwa haupo wewe ukaidai umeuona. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuishi baharini, lakini alitupa kaida nzuri, akatwambia mkiwa hamkuona, nyinyi ambao hamkuona, kamilishani hisabu. Kwa hiyo tukaekewa kuingia Ramadhani ni kwa kuonekana mwezi. Suala, huu mwezi waonekana vipi? Watu wangapi? Una time yake?
Mwezi wa kuingia Ramadhani ni lazima mwezi kama ule uthubutu kupitia mtu mmoja ambaye yeye amuamini Mwenyezi Mungu. Basi yani alao akaja mtu kutuambia bwana mimi nimeona mwezi wa Ramadhani. Sisi kazi yetu tutamwambia washuhudilia kwa Allah, manake kwa ufupi, je, wewe ni Muislamu? Ni mimi ni Muislamu. Khalas. Ndiyo tuweza kumuliza masala initahamnahu, tukimtuhumu umeona sehemu gani? Mathalan, sisi twajua kule kwetu, twajua mwezi wa kaskazi watazamwa sehemu. Unajua mwezi usione kwamba siku zote utatoka hapa. Kuna kaskazi utatoka sehemu maalumu, kusi utatoka sehemu maalumu. Wewe mwezi umeona wa kule, kule huku mashariki mwezi unaonekana huku. Wewe uko na mwezi, wewe umeona unyele kwenye kichwa jicho lako. Wewe ulipoona mwezi ulikuwa sehemu gani? Nilikuwa niko choni na najisaidia haja ndogo. Choni wapi? Msikitini. Choni msikitini utaangalia mbingu, utaangalia sakafu, utaangalia mwezi. Lakini la, mtu amekaa sehemu bil mirsad, sehemu ya kuangalia mwezi kisawasawa, akaja akatupa habari, tuna haki ya tumwamini. Je, anapotoa habari mtu anaoaminika, ni lazima ulimwengu mzima ufunge? Hapa ndipo mahala tupatakapo. Mathalan, shekhe katika mashekhe, yule shekhe unamwamini, mathalan Sudesi, sijakwambia hakuna kama yeye, lakini Sudesi si uswalisha Maka? Uswalisha Maka, fanyaje? Uswahili ukwambia ajae kwa mama ndiye baba. Wewe ukiona nyumbani mwanamume huingia chumani na leso tu akitoka, ndo babako huyo. Sio anaja kuulizwa hu nani? Ndo babako sasa. Sasa tutake tusitake, aswalisha Maka ndo yeye. Niye ndo imamu wetu. Kul anfiqu taw'an au karha. Ata aseme sasa, mimi Abdurrahman As-Sudais nimeuona mwezi. Sawa? Je, swala langu litakuja hapa. Ni lazima Waislamu wote ulimwenguni wafunge? La. Kwa nini la? Kwa sababu mbili za msingi. Kwanza, la hikmata bil electronic. Hizi electronic hazina hikma, hazina mazingatiwa, la ibra, hazina mazingatiwa. Tujalie Sudesi, Sheikh Abdurrahman Sudesi ameuona, hakuna mawasiliano, angetangaza watu wa Madina wangejua kama mwezi umeonekana? La. Licha wewe watu wa mtu wa Makunduchi, mtu wa Madina angejua? La. Kwa hiyo mtu wa Maka atazama kivyake kama mtu wa Maka, na mtu wa Madina atazama kivyake kama mtu wa wapi? Wa Madina. Hailazimu mwezi ukionekana mahali kwamba ni lazima Waislamu wote na asofunga ana madhambi. Hakuna sharia hiyo katika Uislamu. Pili, kuna kitu chaitwa ikhtilaful matali'i. Dunia Mungu ameijalia yatafautiana wakati wa kutoka jua, wakati wa kutoka mwezi, wakati wa kuzama jua, wakati wa kuzama mwezi. Hakufananwi kabisa. Mwenyezi Mungu atuambia wal kamara qaddarnahu manazila. Hunu mwezi tumeujalia una
steji, wenda sehemu baada sehemu, hawendi turra. Sasa uko kwenye daraja fulani, sasa kwenye daraja fulani. Hatta aada kal urjuni alqadim, paka ukarudi kama pirigo. Yani ukarudi mwembamba. Henda ukaliwa, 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 paka mwembamba. Zile sehemu wendazo zile ule mwezi, upitiazo. Sasa Mwenyezi Mungu ndio alopangia hii nidhamu ya kuwa mwezi hapa utoke saa fulani. Sehemu nyingine ndio mtu anaweza kuambia boss, huku kwetu mwezi wa ng'ara, mwambie huku kwetu hata haujatoka. Na wewe uko dunia hii hii, yawezekana haiwezekani? Sio mwezi wa kuandama Ramadhani, full moon. Nyinyi mnahitaji mwezi mdande. Mwezi mdande. Mmeujua mwezi mdande? Mwezi ukiwa namna hiyo watu wa hawendi baharini. Manake samaki wanagogi, kila mmoja anapata mwangaza. Wewe utaenda kumpa mwangaza gani? Mwezi mdande. Hata makulima mtu hangui siku hiyo. Mawe maembe ya katri si wa wale hawa. Manake hayakui makulima, hayaendelei kukua siku zile. Wewe usione una mwezi, wewe una mwezi faida yake kwa watu. Kuna tungine una faida ya mwezi ni kung'arisha tu. Ule mwezi ukishikwa kuna madhara mengi yapatikana ulimwenguni. Hayawani, samaki baharini, miti mashambani, kwa ingia hasara ya vitu vingi ule mwezi unaposhikwa. Sasa na ule mwezi ukikamilika una faida katika baadhi ya mambo, una hasara katika baadhi ya mambo. Moja ni kupe faida yake. Si umeona wewe sisi hufunga mwezi 10 na ngapi na 10 na ngapi? 13 14 15. Wajua kwa nini? Hakuna siku mtu ana pressure kama siku hizi. Talaka nyingi upatikana katika kipindi hichi. Ugomvi mwingi wa ndugu hutokea kwenye siku hizi. Ndio tukaambiwa fungeni ili pressure iwe chini. Zile ndo siku korofi. Yaani ndo siku mwanadamu ufanya nini? Huchemka. Ule mwezi ukikamilika hukuchemsha na wewe, ukawa saa zote uko kitwa mtariki. Ogopa ugomvi siku zile za mwezi 13, 14, 15. Ndio kaambiwa funga. Angalau mtu akikutia pressure. Sasa si mwezi ni usiku? Wakubadilisha hali wewe ikakuathiri mpaka mchana. Lakini wewe weza kuwa kwako wewe full moon, mwenzako akakwambia kwetu ndo wazama sasa. Ngine kwetu bado haujatokea. Hilo tulikubali. Kwa nini tukubali? Mimi naweza kuwa mwezi full moon na uona ule. Manake kama kukua kuna watu wa bahari hapa wangekubaliana na mimi, mwezi 13 saa moja mwezi ndo unatoka. Moja utautunda ule mwezi umechomoza huku. Mwezi 13 ndo watu wa baharini uangalia ndo unachomoza. Haukosei. Sasa mkwambia mtu, bwana ndo mwezi unachomoza kwetu. Kwetu hata watakwenda zake kuzama. Sasa wewe wataka kwenda kuzama, kwa nini utakubali wewe mtu mwingine akwambie mimi ndo nimeuona? Sasa wanavyoni wakasema lazima haya matlai huku kuchomoza na huku kuzama tuweke hukumu. Tusiseme tu bana kwamba mwezi ni mmoja. Sawa, ni mmoja katika wakati wa Ramadhani tu. Huu mwezi si ndio tufanya sisi tukaswali magharibi? Hili jua kuzama si ndio linatufanya sisi tukaswali magharibi? Haya majua mangapi? Majua ni mangapi?
Kwa nini likizama kule liwe kwetu na sisi tuseseme tukafunga macho? Allahu akbar, Allahu akbar. Mbona? Dubai lishazama saizi jua. Na hili, hili si original. Kama utolewi mji. Hapa hakuna hospitali za kicha? Inaitwaje? Ha? Mental. Sisi kule itwa Potrizi. Usikia mtu mbao bwana ataka apelekwe Potrizi huyo. Na Nairobi itwa Madhare. Wao ataka apelekwe Madhare huyo manake akili zake azimu. Ameadhini saa hii. Na tukimuuliza tutamwambia Dubai lishazama jua magharibi tayari. Au sisi kwetu asili yetu ni Oman. Kwa hiyo Oman tayari jua limefanya nini? Mtaweza kufanya namna hiyo? La. Akiwa Oman atafuata Oman, akiwa hapa atafuata wapi? Na mashallah watu wa Oman ndio walivyo zao. Hawana ati sisi tunatoka Oman kushadhiniwa kwetu. Ah. Wao wako hapa, wako hapa. Kwa nini? Kwa sababu hivi ndivyo sharia itakavyo. Sharia itaka sana sisi tuwe wamoja. Lakini tusiwe wamoja kwa kufunga kisha tukawa mbalimbali kwa kutukanana. Sasa leo nchi za Kiarabu ni wamoja kweli? Watukanana, kuna watukanana nao kama wao? Muyemen hakubaliwi Saudia. Muyemen hakubaliwi Dubai. Hao wamoja? Lakini ufunga siku moja, faida ya kufunga nini? Mimi nataka mimi na wewe umoja si kwa kufunga, nataka hecha alhamdulillah wewe useme nini? Ya rahmani. Sasa nataka akichemua mtu hapa, Saudia aseme yarhamukallah. Subutu. Asa faida mimi na wewe tukitafunga nikitaka visa hunipi. Umoja ono kwa pe funga siku yako na mimi hata nifunge siku yangu. Muhimu mimi nikuheshimu na wewe. Hondo moja. Lakini mimi na wewe tufunga siku moja kisha wewe usije kwangu wewe. Sikuruhusu huingii. Sasa mimi na wewe tuna umoja upi mimi na wewe? Wa kufunga tu. Mungu hajaweka umoja huu. Umoja ni ule aliosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nikishikwa na ugonjwa na wewe uhisi ule uchungu wa ugonjwa. Mimi nikishikwa na furaha na wewe uhisi una furaha, hujui ile furaha imetoka wapi kumbe ni furaha ya mwenzako. Ehe, hiyo ndio itakaa nao. Sasa ikhtilaful matali'i. Kutafautiana matlai. Asema idha ru'iya alhilalu fi baldatin, unapoonekana mwezi katika mji, katika miji yoyote ulimwenguni, hal yalzamu sawmu sa'ir albilad alqariba walba'ida, je yaruhusiwa kufunga kwa miji iliyokuwa karibu na ule mji ulioonekana? Umeonekana imeonekana nini mwezi hapa Mlandizi, je ni lazima kwa Mlandege? Hii ni Mlandizi. Hii ni ndege. Kuna na ndizi. Kuna mla ndizi. Mla mihogo. Ipo pia. Ni mawili tu, ndizi na ndege. Haya, mla ndege, mla ndizi. Kwingine? Kwingine taja. Ah? Bungu Ubungo. Bububu. Bweju, Fuji, sindio? Hii ni sehemu za karibu. Je, ya lazimu wafunge? Na sehemu za mbali? Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo. Je, ni lazima? Asikiliza, asemaje? Asema haya ni masala. Wamekithiri mijadala. Zamani na sasa. Zamani alikuwa hakuna mijadala. Tutajadiliana vipi? Hebu niambieni. Zamani mimi ninavyosikia wazee walikenda hija, watu hawajui wamesimama lini Arafa mpaka baada ya kurudi. Ni kweli si kweli? Mumesikia mkusikia? Mnyafikiri nyinyi mmewaona wazee hao walokwenda hao? Yaani watu watakwenda hata kwenye redio husikiwe. Watu watakwenda Maka, wahiji, wakirudi ndo. Ba, kwenu Arafa ilikuwa lini?
ilikuwa Jumapili, ah, hii Jumatatu, basi hakuna Arafa kwenu, hakuna. Kwa nini wale wa zamani ilikuwa ruhusiwa, ati sasa hairuhusiwi? Mungu ambadilisha software. Shati ukubali Mungu abadilisha software. Sasa software ni nyingine. Hini ni version ya 2024. He? Zamani watu wote, kila moja kijaribu kufanya Arafa vile ajua voe. Ukweli wa mambo, ajua baada ya mahujaji kufanya nini? Kurudi. Hakuna anayejua. Na mara nyingi ilikuwa haziwi pamoja. Mulikuwa lini? Jumatatu. Sisi huku Arafa tunasimama Jumatano. Ha, Mungu kila mmoja atamtakabalia kwisha. Hakuna jamanini, Arafa tulikosea. Kwa hiyo kuanzia kesho tutailipa ile Arafa. Wala hawaketi wakasema mwakani lazima tutafute. Hakuna ndia. Na sharia maadamu yani kama ilikuwa ni lazima tutafute ndia, sharia ingetuwekea njia. Ndia ni njia, mimi sangine ujisahau kwa nkolamu. Yaani zamani ilikuwa hakuna njia wewe kujua yule mzao wako aliyokwenda Maka amefika salama, hakufika salama, ataanza lini ibada, Idi kwao ni lini. Hata watu kuchinja walikichinja kiwao wao. Kwambia, lakini sasa twaona dini haiangaliwi sasa waona. Dini yaangaliwa, yaruhusika, haiwezekani sasa yaruhusika, zamani ilikuwa hairuhusiki. La. Hakuna dini. Sasa anasema baina man yakulu bitauhid almatali. Kuna watu wanasema ati matlai yote ni moja, na haiwezekani. Haiwezekani kwamba mwezi ukitoka umetoka ulimwengu mzima, mwezi ukizama umezama ulimwengu. Haiwezekani, ni kitu muhali hichi ilmiyan na hisian. Wa man yakulu bitafsil. Na kuna wengine wametofautisha, ikiwa hivi huwa ni hivi. Ma'a taslimi, pamoja na wao kukubali, bi anna ikhtilafa al-matali'i, kwamba kule kutofautiana sehemu ya kuchomoza jua na sehemu ya kuzama jua, waqi'un, ni jambo lipo, wala ni zaa, hakuna ushindani fihi, katika jambo kama hilo hakuna weza kushindana. Kila mmoja anaona, mimi naona hivi sasa. Leo hivi sasa ukenda kufungua TV, ukifungua UK utaona wakosa ngapi. Ukifungua New York utaona. New York ndo asubuhi sasa, watu ndo inuka saa 2. Sasa wewe mpigie simu ndugu yako kakako kwa New York, boss, bado kidogo sitafungua madhini. Shanua tende. Hata kufunga hajafunga vizuri. Atakukubali kweli yule? Angalia mimi, angalia mimi nakuchukulia video, angalia video call. Angalia mwezi ule, jua lilele ndao kusama. Hilo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takwambia hilo kwenye simu tu hilo. Wangu na yeye atakwambia hili. Sasa mmeliona haswa limezama. Manake sasa subirini, tutakuja kuoneshwa video mwezi umeonekana mji fulani. Angalia huu hapa live. Yahi mambo haendi namna hiyo. Mambo ni kwa kwako wewe live time ya ruhusu. Kwangu live time hairuhusu. Kwani sisi hatuoni Maka wakiswali live? Je, wafaa kufuata magharibi na wewe kwako magharibi haijaadhiniwa? Wafaa kufuata alasiri na kwako alasiri haijaadhiniwa? Au unashaka nayo ile live ya swala? Kwa nini swala ufai kufuata, swaumu ifai? Na swala sisi tumeambiwa ikiingia wakati tuswali. Kwani Mtume amesema ikiingia wakati wa Tanzania? Mtume amesema ikiingia wakati wa Kenya? Kwa nini hatufai kuifuata Saudia kwa wakati za swala, tufaa kuifuata kwa wakati za swaumu? Wewe hujajiuliza swala kama hilo? Atakwambia kwa sababu saumu tumeambiwa mukiuona. Na swala tuliambiwa nini? Aqimi salata liduluki shamsi. Vile vile mipangilio ya jua. Angalia Saudia, angalia
live ile bwana, live Saudia jua limezama, tuswalini eh limezama Saudia, lakini sisi hapa jua tele bwana, tutaswali vipi shekhe bwana? Haingiliki, haikubaliki bwana kiakili bwana, tutaswali vipi bwana? Basi na ujue mwezi ukiwa umeonekana kwetu hauyaonekana, itakubalika vipi kiakili? Mbona umjibu kiakili haikubaliki? Sasa huyu bwana anasema wala nizaa fihi wa inna min nizaa fi itibarihi shar'an, asema matatizo, je, haya matlai huzingatiwa kisharia au hayazingatiwi? Huzingatiwa. Nani kisharia? Na jamhuri ya wanazuoni wao ndio walioshikilia nguvu kwamba matlai yatafautiana kisharia na ni lazima tuyafuate kisharia na ni lazima tuyakubali kisharia. Na hii kuna hadithi moja iko kwenye sahihi Muslim yaitwa hadithi ya Kureib. Huyu Kureib alitumwa na mke wake Sayyidina al-Abbas Ummu Fadl, alitumwa Sham, yeye alikuwa Madina. Sham ni sehemu za Jordan, sehemu za Syria, sehemu za Palestine, ndio Lebanon, zote zile zikiitwa Sham mpaka Iraqi. Huyo alitumwa, alipotumwa Ramadhani ikamuingilia kule, wao wakauona mwezi wakafunga. Aliporudi zake Madina, ametoka Madina akaenda Sham, akamaliza ile kazi. Aliporudi asema, sikiza anavyosema, sisi tulipokuwa Sham tuliona mwezi usiku wa Ijumaa, nikaja Madina mwisho mwisho wa Ramadhani, lakini mwezi wa kuingilia Ramadhani wao waliona Alhamisi kupambaukia Ijumaa, mwisho mwisho Ramadhani akaja zake. Asema nilipokuja Madina, Ibn Abbas aliniuliza mimi, Abdullah bin Abbas, mata raaitumul hilala, nyinyi mwezi muliona lini? Akasema raainahu lailatal juma, Alhamisi kupambaukia Ijumaa. Faqala anta raaitahu, sikiza swala, je, wewe umeuona? Asema naam. Waraahu nnas, sikuona peke yangu, hata watu waliuona. Waswamu, na wakafunga. Waswama Muawiya, asema faqala lakinna raainahu lailata sabti, sisi mjuku kijana cha ndugu yake ibnu ammi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Abbas, babake ni Abbas bin al-Muttalib, yeye na mtume ni ndugu kwa baba mkubwa na baba mdogo. Asema lakini sisi tumeuona Jumamosi, hatutofungua. Akamwambia humwamini Muawiya? Hakumjibu kitu. Akamwambia hakadha allamana Rasulullah, mtume swalla Allahu alayhi wasallam ametufundisha hivi, mwezi tuone sisi mwenyewe, tusionekewe na watu. Sijui imefahamika ibara. Mtume sallallahu alayhi, yani tukua hii ibara, usiangalia Abdullah bin Abbas asema nini, angalia uzito wa haya maneno, hakadha allamana, mtume ametufundisha hivi. Je, mtume akitufundisha hivyo, vipi amewafundisha? Kwamba sisi tusichukue mwezi kwa wengine, sisi tuchukue mwezi kutoka kwetu sisi wenyewe. Kama kulikuwa kuna uwezekano mwezi ukionekana na mtu mwingine na sisi tufunge, ahaki ya kufuata mambo kama hayo ni watu gani? Ni maswahaba. Je, kama mtume alikuwa ameruhusu yoyote aliyoona mwezi popote afunge, angewaambia sisi hatumfuati Muawiya wala hatukufuati wewe?
La, masahaba hawezi kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haiingiliki kiakili, wawe wana elimu ya kuonesha kwamba wao hawafai kumfuata mtu aliyoko nje ya Madina kisha wamfuate, au kuna hadithi imewaambia msimfuate, wao wamfuate. Maswahaba hawawezi kufanya jambo kama hilo. Tukijua hili, ndugu yangu, hukatazwi wewe, usipige mayowe bure. Kwani si Waislamu? Hatuja kukataza si Waislamu, lakini fuata ala ilmin, fuata hali ya kuwa wewe wajua huku kufuata ni sawa au si sawa, ni haki au si haki. Na katika makosa ni kuwa wewe hufuati nafsi, na anayefuata nafsi kwamba asifunge mpaka auone yeye mwenyewe, wewe wamlaumu na wewe wamkejeli. Yeye amekuheshimu akakuata ufunge, lakini wewe wamlaumu. Nyi mtaketi tu, nyi mtalaliwa mashikio, nyi mtafuata tu siku zote, nyi mtaanza mahao kina fulani na bwalani na faltani. Yeye hajioni umfuata fulani na faltani, na wewe umefunga mwezi umeonekana Saudia, alouona ni mwanamume ni mwanamke, ana tabia ya kiume na tabia ya kike, hujui kamwe. Jifuatilia tu. Mimi nimeata kumfuata nsomjua, kumfuata ni mjuae wanilaumu. Mimi wewe umemfuata mtu humjui bei wala te, mimi sija kulaumu. Wakufaa kulaumiwa hapo nani? Ni alofunga kwa mwezi wake au ni alofunga kwa mwezi wa nje? Ah? Wa nje, lakini sisi hatuwalaumu watu. Watu tulaumu sisi, wanalazima tufuatane. Yahi ndugu yangu, umoja hauletwi kwa kufunga. Umoja hauletwi kwa kufunga. Umoja huletwa kwa kuheshimiana hisia. Umoja huletwa kwa kushikana. Umoja huletwa kwa kusaidiana. Umoja huletwa kwa kupeana nasaha. Umoja huletwa kwa kupeana mawaidha. Umoja huletwa kwa kuondoshana dhiki na kukidhiana haja. Kwa hiyo wewe fuata utakapo, lakini usilazimishe kwamba ndio hoja na kuwa wewe ndio uko sawa. La. Nafsi tunazo, ziko wazi, na kama hazijatosha mtu aje kwa ndia nzuri, billati hiya ahsan, tutamueleza kwa makini. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Mungu awabarikie wazee waliokuwa ni sababu ya sisi kuja kukutana na nyinyi hapa sehemu kama hini, mpaka tukayazungumza haya tuliyozungumza. Mungu atutilie taufiki. Kwa hiyo kama kuna suala moja au mawili, bismillah. Naam, kuna suala, mpaka ulize mmoja na wengine ndio upatane shatu. Naam, ehe, bismillah. Santa. Ehe. Wa alaikum salam. Naam. Huyo asema yeye iwauliza kuhusu Arafa, mara nyingi ndo huwa ziko tofauti. Hazina tofauti. Hazina tofauti. Wajua ubaya wa kutofautiana Arafa ni ikiwa wewe uko Arafa na mimi Arafa, mimi tutofautiana. Mimi nasema kesho, wewe wasema leo. Kwa sababu sote twenda Arafa kufanya nini? Mimi na wewe tumeherimia haji. Wewe utakwenda Arafa huende? Unafahamu kiswahili changu? Wewe watoka Australia, mimi natoka Tanzania. Tumekutana kule Maka. Kesho ni watu kusimama Arafa. Wewe useme leo sisi ni tarehe saba. Kesho ni nane si tisa. Lakini wewe umekuja hapa kufanya nini? Ibada gani? Mzee unijibu.
hija, na mwingine ajibu kwa niaba yake. Ibada gani? Hija. Na ibada ya hija lazima tukasimame wapi? Na kesho ni tarehe 9. Alokuwa tarehe 9, alokuwa tarehe 8. Ibada yake yeye kama hija Arafa ataenda kufanya nini? Kusimama. Ndio. Tumefahamu hapa. Hawa ni lazima wawe lao ni moja kwa sababu wao kwenye ile Arafa wanafanana ile ibada wanaoifanya. Tuje sasa. Wale walioko Arafa wanafanya nini? Sisi tulioko huku tunafanya nini? Ibada ni moja? Ibada ni moja? Kwa hiyo tukiwa tumetofautiana ibada, kwa nini tusitofautiane siku? Sijui mmenifahamu hapa? Sijakwambia hufa. Sijakwambia kwamba hufai kufuata siku ile ya kule. Fuata. Lakini usimwambie mtu ni lazima afuate. Si unaona watu wako kule? Kwani wao mimi nawafuata wao wafanya nini? Wao wafanya nini kule? Ha? Wakiwa Arafa wanafanya nini? Wamesimama. Sisi siku ya Arafa tunafanya nini? Hulala haswa kwa sababu tumefunga. Sasa tumefanana sisi na wao? Ikiwa hatukufanana lile tulifanyalo, kwa nini wewe lazima tufanane katika siku? Mpokeo. Tumefahamu ha? Wao ibada wanaoifanya ni ibada ya kusimama, hawafungi. Sisi ibada tuifanyayo ni ibada ya kufunga. Tumefanana nao hawa? Tumetofautiana nao? Tumetofautiana nao. Hakuna makosa. Kwa sababu tulianza kutofautiana kwenye ibada. Tukifautiana kwenye siku kuna makosa? Lakini yawezekana wewe uko Maka, useme mimi natoka Bangladesh. Wewe uko Maka, mimi natoka Nigeria. Wewe uko Maka, mimi natoka Zanzibar. Wewe uko Maka, mimi natoka Amerika. Wewe tarehe ngapi? Tarehe 7. Wewe 5. Wewe 4. Wewe lakini Arafa tunaenda kufanya nini sote? Kusimama. Lazima tuende kwa sababu sote tufanya jambo moja. Lakini alioko nje Arafa, jambo lake ni jingine. Kwa tumepata wapi maelezo haya? Hakuna aloeleza Arafa ni siku watu wamesimama Maka katika kufunga. Wajua hii Arafa yaelezewa masala mawili. Arafa yaelezewa katika kusimama kwa alioko haji, na Arafa kufunga kwa asokuwa. Jamani nifahamu ni vizuri. Arafa ikizungumzwa yazungumzwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, lini watakwenda kusimama walioko Arafa? Wataambiwa mwezi 9. Kwa hiyo wewe mwenye kusimama nyote mwezi 9. Mwezi 9 ya wapi? Ya Arafa. Kwa sababu nyinyi mwenda kusimama wapi? Arafa. Wale wasimama sehemu. Wale wasimama ile sehemu inaosimamiwa ni siku hiyo, ni lazima nyote mwende hiyo sehemu. Sisi hatufungi sehemu, sisi tufunga siku. Sisi tulioko huku hatufungi sehemu, si ufunga sehemu? Masala takabongo hapa. Sisi twafunga siku, hatufungi sehemu. Siku yenyewe ni siku gani? Utakuta vitabu vyote vimesema mwezi 9 wa mfungo. Mwezi 9 wa mfungo. Sasa wewe wale wako sehemu kwako ni 8. Umeambiwa ufunge siku hiyo kama Arafa, la subiri 9 itakuja. Kubwa zaidi, kubwa zaidi, Mwenyezi Mungu ameyasifu haya masiku 10. Umeona hii Ramadhani? Ramadhani masiku matukufu ni haya siku 10 la mwisho, si ndio? Na mfungo 3 siku tukufu ni ile 10 la kwanza. Mwenyezi Mungu asema walfajiri walayalin ashri.
Na apa kwa alfajiri? Na apa kwa masiku mangapi? Kumi. Kumi yawe tisa? Kumi, yawezekana kumi ikawa tisa? Ila kwa ujinga wangu mimi naweza kufanya kumi ikawa tisa. Kivipi? Mimi mwezi umechelewa kuonekana. Saudi ameona leo, mimi sikuona. Ina maana mimi kesho nitatimiza. Mimi sikuona kesho, kesho kutwa mimi nitaanza ni moja, Saudi ni mbili. Mungu asema kila mmoja amempa masiku mangapi? Kumi. Mimi nikaacha yangu nikayafuata ya Saudi, mmepata kumi, mmepata tisa. Ni Mungu alonipa, ni mimi nimekataa. Sijui mmenifahamu hapa? Ni Mungu alonipa au ni mimi nimekataa? Jamani mmenifahamu hapa? Ni mimi. Ni Mungu amenipa masiku tisia. Mungu asema walayali na ashri. Yani kila mmoja tumempa masiku kumi. Uko Mungu alomwambia ila wewe ni yeye tu akatae. Wewe wajua mwezi kwako hukuandama. Kwa nini wewe useme ndio mwezi umeandama utapata walayali tisri? Mtu anakwambia lakini bwana hii idi ya mfungo tatu imefungamana na ibada ya hija. Kwani ile yaitwa Eidul Haji au Eidul Adha? Ile yaitwa Eidul Haji au Eidul Adha? Eidul Adha haitwi Eidul Haji. Nionyeshe hadithi moja amesema Eidul Haji. Sasa huko wewe kuita Eidul Haji umeitoa wapi? Huko kusema wewe tutataka tutoe Eid na mahujaji umeitoa wapi? Kubwa zaidi. Nani alokwenda hija hapa? Mungu akutakabalie. Uliswali Eid? Sisi tuita Eid ya nani? Jamani ni hamko hamjui ile Eid ya mfungo tatu tuita Eid ya nani? Sisi Waswahili pia huita Eid ya mahujaji. Kweli si kweli? Nipeni haji mmoja tu aseme yeye alipokwenda aliswali Eid. Hakuna. Watu wako mbio watoka Arafa wamekuja Muzdalifa, wameingia Mina wakimbilia kutupa mawe, kunyoa, kuchinja. Weta kaweka swali, hakuna jua kwamba kuna Eid siku ile. Watu hamu yao kwa zipara. Kwanza kuna Eid ya kipara? Ushaiona Eid ya vipara wewe? Sasa wewe kwa nini uite? Hata sisi Waswahili ni kweli hakuna Mswahili hata mmoja asema Eid ya kuchinja, usema Eid ya ma hojaji. Kwa sababu tumedanganywa. Tulidanganywa tukakubali sisi kwamba Eid ya mahujaji, Eid ya mahujaji. Mahujaji gani? Uliza wewe wewe shekhe wako. Wewe shekhe ulikwenda hija, uliwahi kuswali Eid? Sasa mbona Eid yako wewe uswali? Sasa sema Ramadhani mwezi wa Waislamu. Umefunga wewe? Sijafunga. Sasa faida ya kuwa mwezi wa Waislamu. Na wewe? Mimi Muislamu pia. Mbona ukufunga sasa? Sikufunga. Sasa faida ya kuwa huu mwezi wa Waislamu na wewe Muislamu kisha ukufunga faida yake nini? Eid ni ya mahujaji. Na wewe umekwenda hija. Lakini hukuswali hija, imekuwa ni Eid yako hiyo? Kwani Eid inao ibada zaidi ya swala? Ile Eid. Mwenyezi Mungu asemaje? Inna a'tainakal. Asikiza baadaye. Baadaye mwambia nini? Funga? Toa zaka? Faswalli li rabbika. Mwanzo fanya nini? Swali hiyo swala ya Eid. Maana yake Eid yatakiwa ufanye nini? Uswali kisha wan har. Baada yake chinja. Lakini mwanzo fanya nini? Swali. Ulizeni mahujaji walokwenda Maka, walichinja bila kuswali au waliswali ndio wakachinja? Hakuna aloswali. Sote tulichinja bila ya kuswali. Saidi hiyo kwa? Sijui mmenifahamu hapa. Kwa hiyo hakuna alaka
hii ni propaganda. Wajua ndugu zangu, watu wasiposoma ni rahisi kutanganywa na kuchukuliwa na propaganda haraka sana. Hii ibada mana? Ibada imefungamanishwa na hija. Ni kweli ibada imefungamanishwa na hija kwa walioko hija, lakini wasioko hija hawakufungamanishwa ibada yao na walioko hija. Sisi tutaswali Idi, wao hawaswali Idi. Wale mawili ima anyowe au apunguze. Wewe kwani ukuja na marasta yako hayo? Utaambiwa nini msikitini? Hakuna kwambia. Kwani hakuna wanaoswali Idi bila kuchinja? Yaani bila kukata nyele, wako hakuna? Wako wanaswali Idi bila kukata nyele hakuna? Kule moja mawili. Yule ana ibada yake. Wewe utakuja msikitini umevaa kanzu nzuri, umeswali Idi, umejitia mafuta. Ule atajitia mafuta? Muona yule ana ibada yake na wewe una. Yule hafai kukata kucha, wewe utakata kucha. Yule hafai akimaliza kuswali yule kule lao uko hija akaswali hiyo swala ya Idi, akirudi nyumbani ashike alete ibada. Wewe ukirudi nyumbani utamwambia mke wangu, mke wangu sitaki chai mwanzo nakutaka wewe. Ye hawezi, tuko sawa hapo? Umeona ye ana ibada zake na sisi tuna ibada. Tumefanana? Tumefanana? Sisi twaleta takbiri kuanzia alfajiri ya siku ya Arafa. Wao baada ya kutupa ndo wakata talbia. Wao mpaka watupe mawe. Wakisha kutupa mawe, lakini hata siku ile Arafa, labbaik Allahumma labbaik labbaik, sisi sisi ile alfajiri siku ya Arafa tuanza Allahu akbar Allahu akbar. Ye hawezi, ye hatakiwi aseme hayo. Madhambi? Wewe kazi yako kusema labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Sisi kwa tuwezi kusema hayo. Sisi yetu tukijua kwamba leo imethibiti kwamba ni mwezi tisia kuanzia alfajiri, nyuma ya swala, baada ya swala, kila mahala, sokoni, njiani, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allahu Allahu akbar. Yeye ataanza kuleta takbira baada ya kutupa mawe. Lao atatupa siku ya pili ndo ataanza. Lao atatupa siku ya tatu mpaka atupe mawe ndo aanze kusema akate talbia. Wewe ikiingia tu alfajiri yeye mazidisia anza Allahu akbar Allah. Tuko sawa? Yaki tumetiliwa propaganda mpaka tukaonekana na sisi pia tuko Maka. Yaki kuna watu huogopa ile Idul Haji, akamwona mke wake miskini, mke wake atoka kutia hina, amekuwa chokoleti mizamate, lakini hucho nini tukoidia mahujaji. Manake mahujaji hawafai kufanya nini? Kujumjum. Na yeye akaona ana mimi sifai, sije nikajaribia. Hakuna kujaribia, unazidi kujitengezea. Wache wale walioko Maka ndo hawafai, lakini wewe umekuja umemwona mke wako ndivyo sivyo. Muombe na mwambie bwana nipe na mimi password ya wifi. Kwa hiyo tusishike kwamba ati ibada ya hija kwa walioko hija na sisi ni sawa sawa. La, ni sawa kwamba wao watakiwa wafanye ibada na sisi tufanywe ibada, lakini yao ya kusimama, sisi ya kufanya nini? Kufunga. Sisi tuleta takbira, wao waleta talbia. Ni tofauti. Umefahamu? Kwa hiyo ikiwa tutafautiana katika ibada, kwa nini tusitafautiane kwenye siku? Kuna makosa? Ikiwa ibada waifanyayo wao sio tuifanyao sisi, si yatosha pia hata siku ya wao yaweza iwe ni siku ambayo sio yetu sisi? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tibaa wa arinal batila batilan warzuqna naba. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Inshallah tumuombeeni Mwenyezi Mungu kila mwenye matatizo. Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki, Mwenyezi Mungu amuondoshee dhiki zake. Kila mwenye haja, Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Aloharibikiwa na mambo, Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Asokuwa na kazi, Mwenyezi Mungu ampe kazi za halali. Na wenye kazi, Mwenyezi Mungu awabariki katika kazi zao. Wenye madeni, Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake, Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume, Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana, Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana, Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wenye watoto, Mwenyezi Mungu atusilishie watoto wetu ajalie ni watoto wema. Wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Walio kwa hospitalini, Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walio kufa, Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu. Tufe hatuna deni la mtu. Tufe tuna radhi za wazee wetu. Tufe tuna radhi za mtume wetu. Tufe tuna radhi za mola wetu. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kadhalika napenda kutoa shukrani sana kwa mzee wangu haswa miskini. Kila siku huyu mzee lau si yeye basi mimi ningekuwa sijui msikiti. Kila siku mzee wangu, bwana nataka uje bwana, bwana nataka uje bwana. Mimi namwambia mimi sana kusafiri Ramadhani Sisi tutakufanyia vovote uje hapa. Nia yake Mungu akaitimiza. Na Mungu atamtimizia na mingine. Na wale wote waliosimama na yeye katika kuyapanga mambo kama haya, Mwenyezi Mungu awatakabalie. Na nyinyi nawashukuru sana. Kama hamkuja ningemtolea nani darasa? Kama ni mzee peke yake tungekati nyumbani kwake tukatolea na darasa. Mwenyezi Mungu awabarikie. Kama mlivyoipamba hii ni hadhara, na Mungu awapambie mambo yenu. Ahsantu wa jazakumullahu khair.